nataka niwaoneshe. Kwanza nataka niwaoneshe jinsi ya kuosha mikono. Kwanza nitaweka maji kidogo kwa mikono. Alafu nitaweka sabuni. Kwanza stai kuosha kwa mikono, kaosha katikati ya vidole. Alafu tosha mafuta yangu ndani. Alafu tosha hapa. Alafu nioshe kidogo. Alafu sasa tuweke hiyo sabuni yote hadi kwa wrist hapa. Alafu Ça va. Is it well done? Yes. You are happy. Ah, nice. So, as I said, my name is Jane Munyo, the infection control for Compasson in this facility in Girebo 4. And I can say today we are very happy to have been remembered by Ms. Victoria Musenya Mutavania, who has been in various countries because she has a person in hand washing. And today she has demonstrated a good work and she has brought us a present of this drum to be used by the pediatric children